我们一点。Wameingia. Munakimbia! Wameingia. Cannot stop them. Leo tuna hashtag choma manyumba za MPs. Choma manyumba za MPs. Tunawakujia makwenu. Tunajua hadi kwa nyumba zenu. Hashtag choma manyumba za MPs. Unapiga yetu na mtu anapigana. Unapiga watu risasi. Mtana. Alo, Ben. Toa la. Ndio. Aya, washapika. Umeona? Hawa, sio hiyo, sinakwambia. Wameingia. We are the power. Put the mask on. We are the power. Live bullet.
Bill. Tunangangana majama, tumengangana majama, and it is here, mimi.